Victoria? Yes, ma'am. Bona siku hizi unavaa hii sweta na nakumbuka nikikupatia ulikataa juu ni kubwa. Hapana mama, ni vile siku hizi mama kuna mapigano. Hapa nilikuwa na dai cafe vya kiasi kutoka kwa hapo. Tuko na bash. But tuna place ya kuifanyia. Zingine mnajibebanga tu chief. Kiaje? Wewe ni msiana nitakuta. Dem. Maji. Guys, so utafanya nini aki? Shule, unajua kila saa hii almost kila mtu amesha notice. I have this bad feeling. Kuhusu nini wasiwasi, hebu nisho. Victoria, I think anaweza kuwa ameenda kwa board.